Na makataa ya mwezi wa tano iliyowekwa na wizara ya maswala ya ndani kwa waendeshaji wa pikipiki maarufu bodaboda kuwa na bima na leseni kuendesha pikipiki huenda yasitimie. Na waendeshaji hao kutoka Siaya wamelalamikia hali ngumu ya uchumi pamoja na kukosekana kwa njia mwafaka ya kupata bima hizo. Kasim Adinasi anaeleza zaidi. Utafuatilia wapi? Ukifika pale kwa ofisi hakuna mwenye anakuhudumia. Anakuhudumia wakati unataka kukata insurance. Hii story ya insurance ukishachukua baadaye hakuna mwenye anakufanyia nini? Anakuhudumia. Sasa inakuwa uchungu sana. Umepeleka pesa yako wakati wa usaidizi hakuna usaidizi. Lazima askari akuje aandikishe afanye vitu kama hiyo na umejua pikipiki haina body. Wewe ndio body. Ukipata ajali lazima uumie uende hospitali. Na hawa watu wa magari pia hawana heshima kwetu. Ndiyo kauli za baadhi yao hasa wakati huu ambapo imesalia siku chache na wote wanatakikana kuwa na leseni za kuendesha pikipiki pamoja na bima. Kwa mtazamo wao wanadokeza kuwa biashara yao na makampuni za bima huisha tu wanapopata bima, ila wakati wanataka kufaidika kutokana na mipango yao hakuna anayewasikiliza. Hii story ni mbaya cause sasa hii tuna wenye wanakata insurance cause ya watu wa story ya polisi. Sio ati wanakata insurance wakunayo tumaini itawasaidia. Wanakata insurance juu ya polisi inawasumbua. Kwa upande wa uchumi, Evansa Imba ambaye ni mwendesha bodaboda katika kaunti hii ya Siaya, anasema gharama ya maisha haiwezi ruhusu wengi wao kuipata bima hiyo kabla ya mwezi wa tano. Kuna comprehensive insurance and na ile ina cover passenger kama mimi. And most of us hatujakata hiyo insurance kwa sababu pesa sahihi hata kupata ni ngumu. Kwa hivyo tunaomba watuongezee muda. Bima zote wanazochukua kwa sasa ufidia tu pikipiki na yule abiria wakati wa ajali. Iwapo ajali hiyo itawahusisha, basi wao kama madereva hawapati fidia. You have to go for another personal cover, additional cost, so that you are covered on the road. Iwapo waendesha bodaboda watarejea kwa mchezo wa paka na panya baina yao na polisi wakitakikana kuwa na vifaa hivi, ni muda tu utaelezea. Kutoka eneo gatuzi la Siaya sina la ziada ila kukurejesha studioni.